siokopi, mimi naokopa Mungu na stima. Napatikani ametukutanisha, na vile Napatikani ametukutanisha, sisi tuko nyuma ya Napatikani. Na sisi tutafuta Napatikani. Napatikani alikuwa UDA, alikuwa Jubilee. Na vile tena Napatikani alikuwa URP. Napatikani alikuwa URP akiwa MCA. Ya tubia. Na mpaka nikuambie baba yetu, ile kitu sisi tumekasirika, wachana na hao walipelekwa asubuhi mali najua. Ile kitu tumekasirika, wewe ni baba yetu na wewe unatuweka kando. Unapeana nomination kwa makabila yote. Hakuna MP Mturukana atasimama hapa aseme Raila amenipea nomination. Museimana ameteseka na wewe, ndio huyo ako mashinani anateseka, wewe hujampeleka. Nikimalizia, tunakukaribisha kama babu. Ingia kama babu. Nikiambia huyu kijana wewe mheshimiwa kutoka Kitale. Mheshimiwa kutoka Kitale, denye umolele. Komu chamubole ila muriko. Akupe awe Mturukana bisala. Efo kwenye bisala. Efo se kulibandu ne nyomubule tawe. Bali Mturukana bachinga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe pande hii. Bwana asifiwe. Hey Joka. Mimi naitwa Mheshimiwa Chris Kobia. Mbunge wa kuteuliwa wa kusimamia waliotengwa na jamii. Na nashukuru sana Bwana Governor, First Lady, kiongozi wa mrengo wa Azimio. Ningetaka pia kumtambua katibu mkuu wa chama changu cha Jubilee ambacho kimeniteua katika hii county. Na sana sana ningetaka kuwashukuru wananchi na watu wa Turukana kwa kunipa fursa ya kuwatumikia kama kiongozi wenu. Mimi siasa zangu ni za maendeleo. Mimi siasa zangu ni za watu wa Turukana. Siasa zangu sana sana zinalenga watoto wa Turukana. Ndio mtoto wote ambaye alizaliwa kwa hii county asione ni kama Mungu alimuonea kwa kumlete hapa. So mimi niko hapa kwa mtu ambaye anasikia haoni ametengwa na jamii, hiyo ndio kazi yangu hapa. Nataendelea kufanya bunge, tunafanya kazi. Sasa tunapitisha sheria ambazo zitasaidia jamii na hiyo ndio kazi yetu. Mungu endelee kuwabariki. Mungu endelee kuwalinda. Bwana Yesu asifiwe. Waturukana Bwana Yesu asifiwe. Ajodanga. Kwa majina ninaitwa Julius Aduma Puron. Mimi ni MCA wa Kalobeye Ward. Mahali penye wakimbizi wako. Nafikiri nimesimama hapa tu nikitaka kunena jambo moja ama mbili. Ninataka kusema Mheshimiwa Governor, Your Excellency na Right Honorable Prime Minister, former Prime Minister Raila Amolo Odinga. Karibuni kwa utamaduni wa Turukana. Leo jana sisi tulikuwa na rais hapa. Na tuliweza kukutana tukiwa viongozi ambao tulishabuliwa na wananchi kupeana ile shida ambayo imekabili Mturukana yule mahali popote penye yako. Na tuliweza kukaa pamoja kwa meza moja tukapeana mashida zetu. Na siku ya leo, kwa sababu wananchi wa Turukana hawakuenjoy siku ya jana, kwa sababu jana ndio sherehe ilianza. Ndio maana ulikuwa unaona leo saa hii makwaya ilikuwa inatirika. Si ati tulikuwa tumekufungia wewe kuja kusalimia Waturukana. Jambo la pili,
our former prime minister, mimi nimechaguliwa kwa chama cha Jubilee ambaye ni Azimio, na nikajipata ndani ya bunge la Turkana nikiwa minority. Baada kweli mimi nikiwa minority na nimechaguliwa mahali penye shida mingi iko, hata mpaka sasa vile tunasimama hivi kwangu shida iko kubwa sana, na pengine tulipatikana huko tukiwa watu wawili na hapa sisi watu 47. Mimi niliweza kukuja kuungana na governor wetu kwa sababu governor wetu ameunganisha jamii ya Waturkana, viongozi wote kwa jumla, kwa sababu ya kufanya kazi kwa pamoja kusaidia shida yenye imekabili Turkana kwa miaka 40 iliyopita. So hiyo kitu ambayo tuko naye leo, hakuna mambo ya siasa ambayo tunafanya leo, tunafanya mambo ya utamaduni. Maana ninasema hivyo, mimi nikiwa minority, deputy minority leader wa hii bunge, nisipoongea na rais kama vile jana nimepatia shida ya area yangu ya Kalobeyei, niambie anipatie water dam kama ile iko Kobebe Uganda, ili mifugo ya area yangu ipate kupumua, ama binadamu wenye wako hapo wapate kuishi kwa amani, kwa sababu ile kitu ambayo inapandisha watu wangu kuenda mlima ya Uganda kwa jirani ni kwa sababu ya mambo ya maji. Our right honorable prime minister, ile ndio tunashikana naye na governor kwa sababu ya kuangalia shida ya Mturukana kwa mambo ya maji, kwa mambo ya insecurity yenye iko kwa pero saa hii. Mambo kama haya ndio maana tunashikana. Hii mambo nyingine hii ni yetu ya nyumbani, hii ni yetu ya nyumbani, na tunasema Waturkana wamechoka kila siku. Basi kweli kutuzeme tu kweli, kila siku tunasema tunapiga kura kando na serikali, na ndio maana hii shida ambayo sisi tuko naye, hii shida ambayo tuko naye kila siku ni kwa sababu sisi tunajipata tuko nje ya serikali kila siku. Ndio maana unaona sisi viongozi wa Waturkana tumeamua kukaa pamoja na tuweze kuangalia njia maalum mahali penye Mturkana wa kawaida anaweza kupata kusaidika ndani ya serikali. Kwa hayo machache, ninaomba viongozi tuheshimu hii siku kwa sababu ni siku ya utamaduni. Kesho ile siku nyingine itakuja, siku ya ziada pia itakuwa na siku yake, na hiyo pia kila mtu atakuja na staili yake ya kutafuta kura ama namna gani. Kwa hayo machache wa Turkana ninasema asanti, Mungu awabariki. Your Excellency, the Governor of Turkana County, na viongozi wote ambaye mko hapa, hamjambo? Jawakari na ama? Ayyokari na ama kurama dikidio?